kama kawa ni Kendrezi Morning Buzz. Na leo tunashughulikia mistari fulani zilinibamba za ngoma fulani jo. Je, ni Kendrezi ule akofia na kaptula kama kawa. It's another Monday na vile si ufanya si unajoma mistari eh? Au sio? Everywhere I go. Kwanza siti ya tiabe au sio. Morning story wanga tu salamu. Sasa mnanijibu fiti. So leo tashugulikia ngoma fulani. Kuna fasili ni bamba sana. Ngoma nituwa asubuhi au sio. Sio, Kendrezi Morning Buzz week 10 au sio, unaweza tikizo zingine mazee, ya kwanza, ya pili, ya tatu, so kwa ni mse ndo una join leo mazee, the gang ni noma man, unaweza kucheki zote mazee, au sio, let's get straight to it, itwa Kendrezi Morning Buzz. Ushai ya mkatu wa subui, ukajipata ulitapika everywhere. Hangover kibao na bado unaubao unaangaika down kwa chair. Unajisaidia tu kwa msitu, matawi tishu ni mapera bai asubuhi. Hata night runners wakitusumbua usiku, si watalala tu asubuhi. Siku ya kwanza mimi kulewa usiku niliamshwa tu asubuhi. Ushawaibai ya dema chupa na bado wanakunyima nikaha kujui. Niko so unfair to the darkness, daily na rauka ali kama zurui. Nimekutana na afande kama jicho nyaya kijana we. Ulifanya nini usiku? Alina siku ulifanya usiku, itafika tu asubuhi. Fanya kenye utafanya usiku, itafika tu asubuhi. Kuna kitu tulifanya Joe imewaka fiti, Joe fanya kenye utafanya, itafika tu asubuhi. Je, mko na wiki fiti, wiki ya mzuka. Fanya kenye utafanya each and every day, itafika tu asubuhi. Kenye tulifanya si tulifanya usiku, tukafika tu asubuhi. Fanya kenye utafanya usiku, itafika tu asubuhi. Kuna kitu tulifanya.